There is an incident which happened in Nyakembene like 2-3 weeks ago. Many people were hurt. Some of them, Dr. Marita, you will confirm, were brought here. Wengine, who have been already operated, implants somekwa. Out of an incident of a sheer nonsense. There was no reason for that one to have happened. Imagine tumekaa namna hii, mtu atokea hapa, apige risasi, bunduki, watu wakaumia, wakavunjika miguu. Daktari hapa, he can bear me witness, si umetibu watu hapo umeweka implant. Hata nyinyi mliona. Yeah. Very unfortunate. Yeah. And I can tell you there was no reason. There is no compelling reason completely. Nobody can be convinced of that act. The national government has kept mum. They can't see, they can't hear, they can't do anything. I'm told now they are up something. They want to unleash terror to people of Kisii. That act in Nyakembene or at Nyakembene, it was a terror act. No reason. Because even the terrorists, they want only to inflict pain, death, and exactly that what happened in Nyakembene. There was no reason complete to for that one to happen. I want to urge the institutions who have been given a responsibility that you will be held accountable for now and the future for failure to prosecute the perpetrators of that heinous act at Nyakembene. Those things that don't happen even in Somalia where there is no proper government. We must uphold the law. Kwa hivyo nataka niwaombe pole wote walioumia katika ile swala la Nyakembene, ndugu zetu wa South Mugirango. Wengine ambao walipata majeraha ya risasi, nataka niwaombe Mungu awawezeshe mpate kupona haraka. Tukingojea tuone kama serikali na vyombo vya uchunguzi vitafanya haki kwa wananchi ambao wameumia. Lakini leo kwa sababu nimepata nafasi, wacha niseme hili. Tafadhali wale ambao mmefaidika kwa kupata mguu, utumie mzuri. Unajua mimi si daktari, madaktari wako hapa, watatuambia vipi tutahepa na mambo ya diabetes. Ingine inakuanga ni ukoo, si ndio? La ingine ni ile ambao sisi wenyewe tunajipea. Lifestyle. Kwa hivyo tafadhali madaktari, mtasaidia ku enlighten the society. Watu wetu wakiambiwa watasikia. Lakini wasipoambiwa tutakuwa na watu wengi hawana miguu. Lakini nataka nishukuru sana ndugu Daktari Taylor kwa roho nzuri na timu ile yako yote kwa sababu ya mambo haya mazuri ambayo mmefanya.